ni jukumi yetu kusukuma dirikali yene na kana dirikali ya county kulurangu gereba tukuruwe gerutaga ni uje sande ndiru tuwalea tuje ite makumbuso mandu babo ndeba kuite kukulukila kima accident na hivu uje ndaka seje ya ni dimbulenji ni tumialiritie kagita kanene tuwalea na president ulari ku Uhuru wa Kenyatta tuwalea na president ujo tuwe nweka kitaka kwetu president William Ruto tuwalea mesemanyo na mawaziri ino ulari kuwa kwetu wa Mokomen na tuwalea tukerole uni ndisainye kulurua balabale karonde kwa ndaka sega asensua ndi mtula mudhule kuwakilisha eneo mbunge la Mala constituency the inuadara kanithi county netuelie dirikali itie bidi menyale mwe nobati kwalagia bulaku bulangira undie kalakali eno ntu tukwe wa story tukubwa story tukubwa ngono tukuyira tukasensi andakasa tukalura na hiyo kazi haikuwa haijamalizika mpaka siku ya leo gari mantu mani dimbule njia tulona imani dirikali kuigwa na kazi itafanywa natago ndetu na ndwaru tu na yona mtu noliku sio ndio kazi mlitupatia togo barabara yetu tembe kaironde kwe ila janenkelo mwana kandarasi akuama serikali ifanye bidii itafute pesa ile kazi ifanyike na zaidi wagwa kile kule antu baku utakumaanisha ka utimwaminifu ke dirikali kana ukalalia dirikali kugutetera na konenkanira mateta mauntu mala tumbite mbakrisite mala consistency okay gwe pamwe bauga uwa tuku supporta gorea uri anga kali uria anga uwa kwalia ikali anga uwa kuga ni timbuli nji ko uwa tuku support dirikali anga uwa ko ikalika maneno mingi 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 ambaye ISID mwanadrakaniti county ISID watu wa Kenya anjende ile yoka gitaka na ibutu ile professor au deputy president ni asoka ni ile antu betu bebo bebonde asoka ni ile atongo ya bonde badara kanithi county asoka ni ile atongo ya bonde ba mount Kenya na asoka ni ile antu bonde ba Kenya nuntu lengo ile ile yo pia gitigeki yake kitu na kyokia deputy president ni huko mbele 2032 and beyond kuendelea huko mbele mulungu akatudali matoko atwe na president wa Kenya kwende toro kwenda makosa. Hiyo ndio maombi yetu. Hiyo ndio maombi yetu sisi wote. Na niko na imani Mungu atatuonekania, lakini kagita kaka Mungu atonekele tena fast. Kale kwambi ukie mujumbe. Gavana mudomo anjukie gavana. Inu ba mofa ya beka lete itu ba jukire ya senator. Kiindike deputy president William Ruto president tumfanyie kazi. Issue sira iwa affect our people. Kero ni ngalamu ya maisha. Tumbe kuona ngalamu ya maisha kemanwatia.